Suis quand même. Ukitaka tembe mwambie tembe. Ukitaka pone mwambie. Kile unachokisikia sasa. Kile unachokisikia hapa kwa madhabahu hii. Mungu wa maana pia ananiambia kwamba kuanzia sasa uko huru. Iliyokuwa nakutafuta hapa ni roho ya mauti. Huyu ninaona mmezika. Huyu hele ni kwapi? Alishafariki. Yes! Alifariki, roho hii inaoperate inawafuata nyie. Wenzi wa father. Yuko marango. Kuna mahusiano mazuri na mama. Aliwaachia hivyo. Yeah. Kuna husband. Hapana. Ulishakuwa na mume? Ndiyo. Mkaachana? Ndiyo. Hivyo inatembea kwa vipi? Glory! Haya kwa. Prophet Sasa, thank you tu. Muongo tu. Haya sasa. Huyu ni mtoto sasa nimeza. Anasema upanga wa wazazi usipomaliza wanao utamaliza. Ndiyo. Upanga wa wazazi usipomaliza wanao utamaliza. Mungu akawa kisana mimi. Akaniambia Gabi atatabiri sana na. Glory! Na kwa ajili ya hiyo, mwambie mwangalifu sana, kuna roho za kwao zinataka kumtoa kanisa. Nikamwambia, Mungu nasemaga na manabii wako. Ili jambo ili kama mimi labda sikute mahisia yangu tu, maana si mwanadamu na ana mahisia. Hivi ni wako unaniambia jambo kwa ghafla hapa madhabahu na nitishi. Edward akamtumia message. Akaniambia kuna mtoto amekaa mbele yako. Pembeni yako. Sisi simu yangu iko. Nikiwa hapo. Akaniambia umemimpact sana anointi. Na atatabii atafanya kazi sana. Lakini mwambie sasa hivi simama mwambie umwangalifu sana roho za kwao zinataka kumtoa madhabahu. Watamuharibi. Hana uadui na mtu yeyote zaidi ni familia tu. Akaniambia roho za mizimu. Prophet Edward. You have to pray. I see the enemy wanted to manipulate him. So he has to be very careful. This idol of spirit in his family. Because you impact him. So disturb the spirit, then he can pray for the people. Ndio maana nimesimama kwa sababu Mungu alikuwa amesema na mimi hapo hapo. Na mimi nikamwambia Mungu, hebu sema na watumishi wako. Hivyo hivyo, mimi naamini sana manabii ujio. Mimi mwenyewe ni nabii kwa oda, mimi naamini manabii. Nikamwambia Mungu ili jambo ni ghafla sana kwangu. Wana niambia tatapili sana saizi. Ina maana huyu mama ndio neema yake ya kupona. Mimi sijamuona huyu mama huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipofika tu amesimama hapa, naona Helen aliyekufa na huyu mama anaenda kulala hapo na huyu mama amekuwa kiona watu wanaokufa. Yaani ndicho ninachokiona. Na anamwambia unamfahamu Helen? Ndio maana nikasimama nikamwambia, "Oh Mungu wewe ni mwaminifu." Yeah. Jua kuna watu. Oh Lord. You are faithful to me. Kuna mama nilionyeshwa chuzi. Kuna kitu anatakiwa kufanya kwa ajili ya Gabi. Kisha tutamsaidia. Wewe mwenye miwani.
nilipokuwa na mwambia mtoto ndio nikaambiwa nikeme sana roho za mauti kweli ndio mama kwa sababu vijana wengi wazuri kama hao wamepotea ndio mama wamekufa tu ndio mama kwa nikaambiwa ili na yeye asife ili na yeye kwake kuwa salama mwambie anunue suti ya rangi kama gray kama kichivu hivi woye nikishuka kutoka mbinguni. Nilipokuwa nikishuka nimvalisha ili anointing kamilike kwake. Nikaona wewe ndio umenunua. Ulisimama nalo pale? Ndio mama. Ukaona lia sana juu ya watu wa kwenu. Ndio mama. Nikaambiwa vazilo atakapovaa. Ndio. Watafunguliwa si huyu tu, na kwa watu wengi, lakini ndio amechaguliwa nunuko. Asante mama. Glory. Asante mama. Na yeye nilimwambia tu kitu kimoja. Kuna mwanamke nimeona anatakiwa nunue vazi. Ila sikuambii ni nini, mimi ndo naishia hapo. Ila saizi nikiwa hapa anavyoendelea katika upanyaji nikaona tena ile suti inashuka. Ila wewe ndio unayenunua. Asante mama. Usinunue rangi nyingine, rangi ni hii hapa. Ndio mamangu. Unao staili yoyote lakini rangi ni gray. Aha. Thank you mama. Na Mungu hata ndipo na gaga atakapovaa ile vazi hata kuwa kwao tena. Hata kama rozi itainuka lakini hazitafanya kazi. Mama. Hello, mama. Welcome, sir. We love you so much. Welcome. Hivyo hata watoto mnavaona wanafanya kazi mnatokea pia kuwaombea sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mtumishi kumwamini mtu unahitaji neema sana. Ndio maana kuambiwa jambo la ghafla kashtuka. Alafu dadu namjua ni mtambo mzuri wa kutabiri. Na shangaa nimekaa pale ananiambia prophetess I want to pray for you. Ngamba nataka kuomba kuhusu nini? Sizo nataka kuniombe. Hivi vipi nikamuuliza. I want to pray for you sana. Akaniambia kuna mtoto amekaa pembeni yako. Na kweli gapi ndio amekaa pembeni yako? Amen. Akaniambia akaniambia umemwimpact anointing kali sana kiasi kwamba atatabiri ila miungu ya kwao itamchomoa kanisani kwa nguvu sana. Hiyo ngapi ndio mjua. Lakini kuna suti itakuja. Na tutamvalisha hapa. Amen. Yoi! Shia! Washa ni mwambie. Afikisha mwambie mama tembe. Hapa ni kumwambia? Yeah. Father, I pray to you. In the mighty name of Jesus. Every idol in your family. Miungu ya familia yenu. Right. Isiyo kujua wewe ni nani. Hii ni family deliverance. Na tuko kwa family deliverance wiki hii na wiki ijayo. Nitasimama kama mama yako. Na si kama mama yako. Nasimama kama mama yako. Hakuna roho itakayosimama mbele yako. Kwa kuwa vazili bado linaelea hapa chini. Roho hii sitoke kwako. Na isiwepo simama kwa kuvuta. Ninaamuru malaika hao. Hasharim. Sarafi. Shurio. Wakikufata huu unajipoteza. Neno linasema. Baada ya kumbatiza alijipoteza. Sasa ninaamuru kujipoteza kwenye maisha yako. Mimi miungu ya kwetu ikija haiwezi kunikuta hata siku moja. Amen. Yaani watakuta kitanda kiko empty. Amen. Sema mama na mimi msaidie wakija kitanda kiko. Amen. Msaidie asijigonge kwenye nguzo. Yes.
kuchukua vitu kwa nguvu. Malaika Gabriel alimwendea Mary alimpa mtoto kwa nguvu. Yaani ndo kazi ya Gabriel. Alimwendea Zakaria alimpa mtoto kwa nguvu. Yaani kama uamini utakuwa pupu. Na wewe kuanzia leo fanye watu wapone kwa nguvu. Usiite tu Gabriel, bali jina lako liwe na matendo. Na kwa sababu za kwenu zikuachilie. Pokea moto kwenye mwili wako. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Winwe, nani wewe baba? Winwe huyu afamnyanyue baba. Siki. Yes Lord. Ikiwa kama mwana bi. Kweli leo umefunguliwa. Roho ya mama yangu iko ndani yako. Ikiwa kama mwana bi. Na roho mama na pia sebo ndani yako. Mauti haita kukamata wewe. Kila ajetembea na roho ya mauti kwenu, haitofika kwako katika jina la Yesu. Inakutoa kwenye kila madhabahu kuanzia sasa. Ikiwa kama mwana bi, ninapoamuru wewe mwanamke, lazima usimame kuanzia sasa. Miguu yako hii inaitia nguvu. Nikiwa kama mwana bi, natia nguvu kwenye miguu yako. Rabu shaka na yabaseke terebo. Rika masaka yaba. Riko masaka yaba. Ibe mikono yako. Kwa mblaka ya chila na kiso. Rabu kata yaba. Ikiwa kama mwana bi, napoamuru sasa. Kila udhaifu ndio nao. Na utoe. Yes, mama, simama, tia miguu yako nguvu, yes. Sasa yes. Yes. Miguu hii inaitia nguvu kuanzia sasa. Rafa sake terimo chaka ya baba. Yes. Yes. Baada mpia mwaisi. Anti my battle. Oh mama, mama dada. Anti my battle. Baada kwa mama wane. Anti my battle. Prophetess Esther God. Anti my battle. Na kwa mwanamke Mungu wako amenionyesha jambo fulani. Wakati nilikuwa namwambia hivi, paka chukiti, nikaona kuna dawa fulani amepatiwa. Dawa hizi ni za kwa mganga, dawa za kienyeji ambazo alipatiwa mwanamke huyu. Huyu mama huyu, hizi dawa mlipewa. Afu naona ile tatizo ulishaikumbuka bafuni? Hapana. Uliikumbuka bafuni? Hapana. Lakini naona kuna dawa fulani unatumia. Dawa fulani. Dawa ya kienyeji. Walikupatia za kienyeji. Glory Jesus. Oh yes. Na hiyo dawa anasugua mgongoni na mguu wa kushoto. Hata hapa mwanangu alipokuwa anakuambia utembee, dawa hii imemanifest hapa. Yes Lord. Mguu wa kushoto umesikia pana washa sana upande huu hapa. Umesikia unawasha sana hapo chini. Alipokuwa anakuambia tembea. Mungu wangu amekuponya. Katoeni hizo dawa. Hatunazo tena, nimeshatumia. Hapana, kuna chupa ya brown ina rangi ndani kama ugoro. Mama kutipa. Na dawa ya tulengua ni ya kuchua ugongo na miguu. Iko kama ugoro kwa ndani. Imenunuliwa maduka ya kisasa. Wewe naona hapa na ndani kwako. Mama ni mafurahi. Wewe ndio umekuwa mzima bwana. Mshangilie yeye, mshangilie. Mama one. Oh,
Jesus. Anakome vanguwa ya njano, unanguwa ya njano. Ninguwa nye pesi. Mama bro. Mama natokia nye kundu. Mama bro. Talala na wei maramoja. Mara nyingi mama. Mara nyingi sana. Ya. Alipo fanya mapenzi na wewe. Upaenda kupima. Ukagunikano na HIV. Yes, ni miaka minne sasa. Mama zi. Kamina natasaka na nisweso. Mama. Check it out.
Yes, I received it. Ngapo amebeba asali na na spray. Oh yes. Dada Joe. Dada Joe. Taka kwanza na wewe. Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Ya kwamba vile unajiona si vile ulivyo. Lakini Mungu amenikutanisha nao. Amen. Makapoko riseke. I see it. Nani ambaye anashughulika na mambo na watu wazungu wazungu? Kitu na watu white people wazungu kuna kama kuna mambo na watu wazungu wazungu. Sijui nini kinafanyika lakini kama watu wazungu wazungu. Pralafa katokorisa. Ni maleke balusata. La sakata. Biblia inasema kwamba Sauli alipokutana katikati ya kundi la manabii akaanza kutabiri. Ndio. Oh, roho ya yes. Mama Mungu, roho ya mama wangu iko ndani mwangu sasa. Yes. Oh yes. I appreciate. Yes. Baada ndio alikwambia kitu. Professor. Prophesy. Shake paluse te prelise te de shrika bayando. Mungu ananiambia nikwambie. Oh yes. Ya kwamba ndio. This is prophecy, study confirmation. Ta confirm baada ya testimony maana nataka kuhubiri. Mungu ananiambia nikwambie. Kuna mtu atamtuma katika maisha yako. Oh yes. Huyo mtu atakuwa destined helper. Yeah. Yes. Mungu ananiambia atakuwa bridge kwako. Yes.
atakuwa bridge kwako. Lakini Mungu ananiambia nikwambie, atakuinua kwa vitu viwili. Yes. Number one, yes, atakuinua kwa sababu ya kazi yake. Yes. Atapo kule sitata. Number two, utakuwa star kwa familia yako. Oh yes. Patia Yesu tukufu glory. Mama umekuwa na tatizo la fedha. Umekuwa na tatizo la pesa. Makapaka toko risa kanada. Yes. Natabiri juu yako dola, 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 dola. I receive, Father, in the name of Jesus. Amen. Kitabu cha Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11. Mstari wa 11 neno la Mungu linasema kulingana na haja ya mioyo. Amen. Na chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani. Wala si wenye hekima wapatao chakula. Wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Yes. Wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati wa bahati huwapata wote. Lakini wakati wa bahati huwapata wote. Rudia tena ndugu yangu. Tarudia msara 11. Nikarudi na kuona chini ya jua. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao. Si wenye mbio washindao katika michezo. Katika michezo. Wala si walio hodari washindao vitani. Wala si walio hodari washindao vitani. Wala si wenye hekima wapatao chakula. Wala si watu wenye hekima wapatao chakula. Wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati. Underline hiyo kama Biblia ni yako. Oh, yes. Kila mtu ana wakati wake wa bahati. Hiyo. Kila mtu ana majira yake. Ndio. Ambayo yanakuja katika maisha yako. Yanaitwa majira ya bahati. Ndio. Na majira haya kikupita. Oh, yes. Mpendo utakuwa katika shida. Ndio. Mtu wa Mungu nataka niubiri. Yes. Yesu nataka niubiri na alafu ni mshoni malize na kufundisha na kutabiri. Mtoto wa Jehova. Kila mtu. Ndio. Ana wakati wake. Yes. Na ana majira yake. Kila mtu chini ya jua. Ndio. Kuna wakati ambao bahati na nyakati huja. Ndio. Lakini ina kuna kitu kinaitwa favor. Kibali cha Mungu kikikupita, bahati pia inakupita. Kibali cha Mungu kikupita, upendeleo pia unakupita. Yes. Kibali cha Mungu kikupita, majira yako pia yanakupita. Yes. Jehova nataka nianze. Ndio. Na mtu ambaye anaitwa Musa katikati ya watu wote. Yes. Mungu alikuwa anapita. Ndio. Akakutana na mtu anaitwa Musa. Ndio. Ya watu atamchagua Musa. Yes. Atamwambia nataka wende kwa Israeli. Yes. Hiyo inaitwa favor. Ndio. Mungu akasonga. Ndio. Akakutana. Yes. Na mtu anaitwa Ibrahim. Amen. Katikati ya watu wote. Yes. Akamchagua Ibrahim. Ndio. Hiyo inaitwa favor. Yes. Mpendwa mtoto wa Jehova. Ndio. Kibali ni zaidi. Yes. Ya kazi ya miaka 100. Ndio. Kibali ni zaidi. Yes. Miaka 50. Ndio. Waweza ukastruggle. Yes. Unahitaji tu kibali. Ndio. Na tabiri. Ndio. Katika jina la Yesu. Yes. Kuanzia sasa kuendelea. Yes. Mungu anakupa kibali. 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 Rusha mkono unasema fire. Fire. Rusha mkono unasema fire. Fire. Rusha mkono unasema fire. Fire. Wofu. Yes. Si wote wapigao mbio ushinda. Ndio. Wana bado kusema hivi.
kuna pastors na kuna pastor. Kwa mchungaji ni jambo moja na kukubalika ni jambo lingine. Oh yes. Kuna manabii na kuna nabii. Yes. Unaweza kuwa na upako lakini haujakubalika. Kitu muhimu ambacho kitakuinua juu ni kitu kinaitwa favor. Oh yes. Kibali. Ndio. Kibali. Ndio. Nakumbuka mama alinitumia text kwa WhatsApp. Nafikiria ni WhatsApp, WhatsApp. Akaniambia upate kibali mwanangu. Oh yes. Unajua sengine sijui nyinyi mnachukuliaje mambo. Mimi maneno rais ya mama uyachukulia kwa uzito. Ndio. Sema ile ni jambo kubwa sana. Nilikuwa nimekaa nikaacha shughuli zote nafanya. Nikasoma hiyo text tena. Nikasema simu, nikaanza kuomba. Tena nikafungua simu nikasoma tena. Ndio. Safi. Nikakaa. Nikamwita mke wangu. Kambi muangalia. Vitu vya Mungu usichukulie rahisi. Amen. Chukulia, weka uzito. Oh yes. Nasema weka uzito. Ndio. Nasema weka uzito. Nasema weka uzito. Mpendwa, si wenye kima upata chakula. Yes. Kuna watu wasomi lakini hawajafaulu. Ndio. Kuna watu wameenda chuo kikuu lakini hawana maendeleo. Yes. Ni kwa sababu si wenye kima. Si watu wenye bidii ambao huinuliwa. Ndio. Mpendwa, kuna kitu kinaitwa favor. Oh yes. Favor Bwana ikikugusa. Ndio. Destiny yako inabadilika. Oh yes. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako. Ndio. Unatolewa katikati ya watu unaitwa. Oh yes. Natangaza katika jina la Yesu. Ndio. Katika nyayo za mama yangu. Ndio. Nabii Esther Bukoko. Oh yes. Nakutabiria sasa. Ndio. Ya kwamba mahali penye ulikataliwa. Ndio. Watakuita. Oh yes. Mahali penye watu walikudharau. Ndio. Watakupa heshima. Oh yes. Favor itakufuata. Ndio. Favor itakufuata. Oh yes. Kwa nini tumekutoa katika jamii? Ndio. Tumekutoa na sababu moja. Baada ya ukombozi. Ndio. Favor. Yes. Bali. Ndio. Miki bali. Ndio. Miki bali. Ndio. Miki bali. Yes. Miki bali. Yes. Miki bali. Ndio. Miki bali. Yes. Piga mguu mmoja mbele tu watatu. Sema nimepata kibali. Nimepata kibali. Kazi. Kazi ya miaka 100. Kibali kinaweza kukulipia kwa siku moja. Amen. Kama kuna ombi ambalo mtu anatakana aombe, ni Mungu nipatie kibali. Amen. Amen. Mpendo ukikubalika, milango ufunguka. Nikupatie historia hii. Niliajiriwa kazi kimchezo. Kati niko nafanya kazi, Mungu aliniambia nitakupatia kazi, nitakuinua mpaka utafika kiwango cha kuwa mkurugenzi. Is manager. Mwalimu, ni sawa. Mkurugenzi. Okay. So nikaenda mahali pameandikwa hakuna kazi. Nikaangalia ule mlango. Nikakumbuka kitabu cha Ezekia sura ya 37, tabiria mifupa mikavu. Ndio. Kasema huu mlango mbona wameandika kuna kazi, na naona watu wanaingia wakitoka. Nikaanza kuprofesai, enyi malango fungukeni, nataka kuingia. Nikaongea na mlinda lango, akaniambia aturuhusu watu kuingia hivi. Nikasema nataka kuonana na si tunaita personnel. Personnel wanaitwa namna gani? Personnel. Sijui kwa Kiswahili. Okay. Vivyo. So nikasema nataka kumuona. Akaniambia unataka kumuonea nini? Askari linda lango akawa mkali. Nikamwambia natafuta kazi. Ananiambia haiwezekani. Nikamwambia nataka kumuona. Nikasisitiza. Mwisho akafungua mlango. Nikaingia. Nilipoingia, nikakaa usiku wote nimeomba Baba nipatie kibali. Nilipoingia, nikakaa. Nikamwambia nataka kazi. Ananiambia hakuna kazi. Akaniambia akili zako ni sawa. Umesoma hapo kwa herufi kubwa tumeandikwa hakuna kazi. Na unakuja kusumbua watu. Nikamwambia nafikiria akili zangu ziko sawa kushinda zako.
kwa sababu umeandika hakuna kazi na naona hata wewe mwenyewe umeajiriwa unafanya kazi. Na nikamwambia sasa naona watu wanafanya kazi, angalia. Nikaulikuwa ni ofisi kwa June, nikamwambia angalia pale. Si wale watu wanafanya kazi. Akacheka. Akaniambia mimi pia ni Mkristo. Kaniambia sasa utafanya kazi gani? Nikamwambia nipe kazi yoyote. Nikachukua fagio, kaanza kufagia. Akaniambia wewe kijana unanishangaza. Hizi zako ni vituko na sana kazi. Ananiambia unajua kuandika, nikamwambia ananiambia ninakuajiri utakuwa messenger. Ndio. Yes. Miaka miwili baada ya kuwa messenger nikapata kuinuliwa. Kwa sababu ya ombi moja nilikuwa naomba kila siku kibali. Kibali. Nikapata nikawa mwandishi. Kwetu messenger ni mtu anapeana vitu. Ndio. Alafu nikawa karani, mtu kuandika vitu, kureport na nini. Ndio. Nilipotoka pale nikawa supervisor. Yes. Nimeacha kazi nikiwa manager. Oh yes, kwa sababu ya favor. Ndio. Yes. Kile kilikuja kikatambulika kwa hiyo kampuni ya kwamba nasimamia watu ambao faili zao zina CV, zina document za kuonesha vile alipita, vile aliingia nini, lakini mimi faili yangu ni empty. Haina document yoyote ijulikane nilikuja vipi, niliajiriwa vipi na nimefanya kazi miaka 15. Kwa sababu ya fedha natabiri juu yako katika jina la Yesu. Mlango ambao haujafunguka utafunguliwa. Mlango ambao hujawahi funguka utafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mlango. Kila mlango. Ambao unauhitaji. Kibali ufunguke, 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 ufunguke. Rusha mguu wako, sema fire. Wengine sema fire. Fire, yeah. Rusha mkono, sema fire. Fire. Kazini. Haleluya. Amen. So what is favor? Kibali nini? What is favor? Finding favor means gaining approval, acceptance, and special benefit or blessings. Kupata kibali inamaanisha ni upendeleo au kupendelewa. Baraka za kipekee. Faida ambazo haujasumbuka nazo. Hapo ndio tunasema kibali. Kitu ambacho hujakipolea jasho kinakuja kwa uwepesi, ndio inaitwa kibali. Mpendwa mtoto wa Mungu, ukitaka kuenjoy maisha, kitu ambacho unahitaji ni kitu ambacho kinaitwa favor. Kibali kikiwa juu yako, mahali ambapo watu wanatoka jasho, wewe unapokea kwa urahisi. Utumashiko vile ambavyo ilivyo kwa sababu ya kibali cha mtumishi wa Mungu. Utapata kuna watu walianzisha makanisa lakini hawajafika levo hii. Hiyo sababu ya favor. Yes. Kibali kikiwa juu yako, ndio mpendo mtoto wa Mungu. Yes. Ama adui zako. Yes. Wanakupendelea. Yeah. Shout to fire. Psalms, Zaburi 5 mstari wa 12. Zaburi 5 mstari wa 12. Zaburi mlango wa 5 mstari wa 12. Neno la Mungu nasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki. Wewe utambariki mwenye haki. Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Ndio. Utambariki mwenye haki. Ndio. Na utamzungushia radhi kama ngao. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Nasimama kwa miguu ya mamangu na biashara. Natabiri juu ya biashara yako. Napokea baraka za Bwana ziwe mahali pale. Nasimama kwa miguu ya mamangu na biashara. Natabiri juu ya ndoa yako. Baraka ziwe mahali pale. Nasimama kwa viatu vya nabii. Kazi yako Mungu aipatie kibali. Yesu. Ukainuliwa hatua baada ya hatua. Mataifa yanakungoja. Yes. Mungu atakupa kicheko. Yes. Mungu atakupa
watafanya upendeleo, Mungu atakubariki. Mataifa kigeni yatakuja kwako, vitu vitatoka mbali kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya kibali. Haya yanakutabiria, inasemekana kwenu hakuna kitu kizuri kinaweza kutoka hapo. Utakuwa kwanza, maana fedha itakutangulia. Utakuwa kwanza, maana utafaulu kwa jina la Yesu. Sema fire! Si ujuzi, si elimu, ndio ni kibali tu. Oh yes, ni favor. Yes, ni kibali, ndio mpendwa. Favor, kibali kilimtoa Yusufu kutoka kuchunga kondoo. Favor ilimchukua Yusufu, ndio ikamfanya kuwa prime minister. Oh yes, pasipo uchaguzi, ndio ni kwa sababu ya favor. Oh yes, kibali kilimtoa Daudi kuchunga kondoo kwa mfalme. Ndio na kuombea Mungu wa utumaki akupatie kibali. Oh yes, mpendwa, waliokuchekelea watakutamani. Oh yes, kama unaamini inua mkono wako. I receive, na kuombea kwa jina la Yesu. Napokea ya kwamba waliokuchekelea watakupokea na kutabiria kwa jina la Yesu. Napokea wale ambao watakupeshia. Napokea na kutabiria kwa jina la Yesu. Napokea wale ambao naona wewe si kitu, milango itafunguka kwa hapo. Nakutabiria kwa jina la Yesu. Yes, umeonekana na umetarauliwa. Ndio Mungu atakupatia upendeleo. Napokea na kuinua. Yes, Mungu atakupenda mema. Ndio sema amina. Kaji. Yes, what is favor? Kibali ni nini? Kibali, favor, an act of kindness beyond what is due. Ni kitendo cha upendeleo kupita vile unastahili. Hiyo ndio upendeleo. Amen. Ndio kibali. Amen. Yaani unapendelewa kupita vile ambavyo unastahili. Hauna elimu na una kazi kubwa. Oh yes. Wana naona shangaa na watumishi. Watumishi wa Mungu, tusome wa Korintho, usisome hapa, tusome. Mama, hii ndio namaliza kiburi na maskofu na watu wenye kumea pembe. Ndio. Katika wa Korintho Paulo anaandika vizuri. Anasema kwamba Mungu tumia vilivyo dharauliwa. Ndio. Kupeana heshima. Oh yes. Kuaibisha vyenye nguvu. Ndio. Number 2, Mungu anasema ule upumbavu wa Mungu ni hekima zaidi. Ndio. So sasa vitu vinafanyika hapa vinaonekana ni kichinga. Ndio. Watu ambao wanaharibu injili. Ningependa kamera iniangalie vizuri, iniangalie vizuri. Nataka ni prophesy katika jina la Yesu. Watu ambao wanaharibu injili. Ndio. Ni watu ambao wanaona akili za dunia. Ndio. Paulo anaandika kwa Korintho. Anasema kwamba sikuja na hekima ya dunia hii. Ndio. Bali nimekuja na nguvu za Mungu. Oh yes. Kanisa lolote ambalo alina ushuhuda. Ndio. Kaeni chini. Yes. Fundisha mambo ambayo yanatendeka. Ndio. Mungu angalie masomo yako. Yes. Mungu anaangalia miujiza. Oh yes. Yeah, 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 yeah. Yes. Unashinda gani? Watu wamechoka na maneno. Watu wamechoka na stories. Mtu ana HIV. Unamwambia hili neno limeandikwa kwa Kigiriki, kwa Hebrewia. Unamwambia nenda Bible school. Anaacha na hizo vitu. Kitu ambacho anataka kusikia ni amepona. Yes. So mambo gani ambayo tunafanyana? Bwana asifiwe sana. Watu wanataka Yesu Kristo. Biblia inasema alizunguka kote kote katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume akitenda miujiza. Ndio. Habari zake zikaenea. Ndio. Kama una miujiza funga kanisa lako, kusanya virago. Ndio. Kutane PMIC.
akanishangaza. Akaniambia, sikiza msemo kama hii inashangaza. Akaniambia, ati maombi yenu ya kufa, mnaua wachawi badala ya kuwahurumia, kuonea huruma. Na mimi nikareply vizuri, kumbe wachawi wamekuandika kuwa wakili wao. Nikamwambia na kuheshimu sana, lakini kumbe nimegundua umekuwa wakili wa wachawi. Kwa hivyo Biblia ambayo imeandikwa usiruhusu mwanamke mchawi kuishi pamoja na wewe, mtaenda. Ndio. Acha nikusaidie mtu wa Mungu. Oh yes. Kazi yetu sisi hatuwi wachawi. Ni kama vile unajenga ukuta wako unaweka waya za moto. Alafu mwizi anaruka anapitia pale anapigwa shoti. Sisi hatujaua. Hatujaenda kwa nyumba yote mchawi kuua. Sisi tunaweka nyao zetu na Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Ndio. Sema mtume. Sikia hii. Yes. If you touch me, you scatter. I touch you, you die. Yes. Maneno mengine ya Kiswahili, ukinigusa unatawanyika. Ndio. Na mimi nikijaribu kukugusa, unaenda. Natabiri katika jina la Yesu. Chochote ambacho umeng'ang'ana kupata kwa miaka mingi. Ndio. Atakupatia kwa wiki mbili. Napokea kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kitaonekana kwa nyumba ya baba yako. Ndio. Baba walijaribu kutafuta wakakosa. Ndio. Na kutabiria na kutangazia. Tabiri aposo. Kibali kitakupatia kwa mwezi mmoja. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea hicho kibali cha Bwana. Napokea. Kitu ambacho kitakutangaza kwa rais ni ndio. Oh yes. Ni favor. Yes. Kwa sababu ukiwa mwalimu, kuna walimu wengi. Ndio. Unahitaji kibali kutoka katikati yao. Oh yes. Ukiwa mhubiri, kuna wahubiri wengi. Ndio. Unahitaji kibali kutoka kwao. Ndio. Ndio kitendo ambacho kinakupatia vitu ambavyo haujalipia gharama. Oh yes. Favor, hiyo ndio kibali. Ndio, yes. Nimepata vitu ambavyo sijawahi lipia gharama. Amen. Kuna vitu vingi ambavyo niko navyo sijalipa gharama. Oh yes. Naenda tu. Kuna siku moja nilikuwa nimealikwa mkutano kama huu. Nilikuwa na uhubiri. Mama mmoja akatoka kwa mkutano. Kulikuwa na wanaenda kama huu. Akapiga kelele. Simpendi mtu huyu. Simpendi mtu huyu. Simpendi mtu huyu. So watu wakajaribu kumsimamisha na mfunga kidomo, nikamwambia muachilie. Muachilie aje. Simpendi mtu huyo. Simpendi kabisa. Ngoja usikize ushuhuda. Akaniambia, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimependa injili yake. Nikamwambia, mama, shida ni nini? Akaniambia, nilikuwa nimekaa pale. Mungu akaniambia, nikuandikie check. Oh yes. Ya yeah, milioni moja. Hizo ni elfu mbili. Milioni moja ya Tanzania. Ndio natumia lugha ya Tanzania. Ambao ni elfu hamsini. Ndio. Akatoa bagi yake. Akaniandikia. Oh yes. Akaniambia, licha nilikuwa sikupendi lakini na huyu. Aya ya. Yes. Nataka nikutabirie kwa jina la Yesu. Amina. Watu hawatakupenda lakini watakubariki. Ndio. Ndio. Watu ambao wamekuja na marashi wana bahati nzuri. Nataka nikukupulizie hiyo marashi. Oh yes. Ukipita mahali watu wanakupenda. Oh yes. Milango itafunguka kwako. Shout it fire! Fire! Oh yes. Kibali. Kibali. Twende haraka sana. How to provoke favor. Jinsi ya kuchochea kibali cha Mungu kiwe juu yako. Oh yes. Kuna vile ambavyo unachochea, kuna vitu ambavyo ndio maana nashangana wa Kristo. Kwa Kristo wengine kuna vitu ambavyo unachochea. Ni kama kuasa moto unazidi kufukizia, moto uendelee kuwaka.
Ndio. Sio kuna jinsi ya kuchochea. Oh, yes. Kibali kiwe juu yako. Amen. Mama, naomba usikize ushuhuda huu. Utamkia neno la kibali. Mimi sana mara nyingi si mtumishi wa kupigania madhabahu. Wala sipendi kujipendekeza. Napenda wakati wangu ufike. Kama vile ilivyokuwa zamu ya Esther. Ikifika patajulikana mbivu na mbichi. So pastor mmoja tumekaa naye. Kwa sababu ameona wazungu, anataka lazima yahubiri. Sema mdome, sema yeye. Mimi nikakaa chini. Nikamwambia mimi nina sehemu nyingi za kuhubiri. Naacha kuhubiri. Nikitaka kuhubiri, kwani kuhubiri nini? Ni kutafuta mahali popote kwa kusanyiko la watu na kuwahubiria. Kwa sio. So nikamwambia nikitaka kuhubiri naenda sokoni, naenda stage, naenda bar, naenda kwenye mahali popote. Hiyo ni kuhubiri. So hiyo yako. Sasa nikamwangalia. Nikamwambia kuhubiri, alipohubiri akamaliza. Nikaambiwa niseme jambo. Nikasimama nikatoa tu ushuhuda vile Mungu amenisaidia uokovu wangu. Mzungu mmoja akanipenda. Akatoa Isa. Sijaubiri. Tena nimeongea kwa kipole pole. Hivyo tu. Akaniambia nataka nifanye agano na wewe. Angalia Isa ikikutosha. Ina maana ya kwamba tutafanya agano na wewe. Nitakuja kuleta miradi Kenya. Yes. Mama akileta miradi Kenya, Mama One ndio atakuwa anakuja kuzitabiria hizo miradi. Glory. So akaniambia tu nataka nifanye agano na wewe. So ile pastor mwenye tuko naye anajaribu kuangalia, na mzungu akanichukua, ukiangalia kwa Facebook yangu akanipa flag, bendera ya South Africa. Na tukakubaliana. Na tukapendana. Na akaniambia nafikiria nakuja mwezi ujao, mwisho mwezi ujao. Mpendwa, kibali kinakutoa kwa takataka. Oh yes, kinakuweka chini. Oh yes, hiyo ni kazi ya favor. Ndio. Ndio maana katika maisha utapata kuna watu ambao wanaonekana kana kwamba si kitu. Lakini mshoo wanakuja kuwa kitu. Kwa sababu ya favor. Kweli. Na kutabiria katika jina la Yesu. Kabili kwa kibali cha Bwana kikupate. Nitachocheaje kibali? Nitachocheaje kibali? Number one, maombi. You need to be hot in prayer. Biblia inasema kila ombayo, Mathayo sura ya 7. Kila ombaye upokea. Yatakana uwe muombezi. Ukitoka asubuhi kabla hujaenda kazi, unahitaji kwa mtu wa maombi. Mwambie Mungu wa Mama One nitangulie katika kazi hii. Omba. Omba. Prayer inachochea maombi, yanachochea kibali. Namba 2, nini ambacho kinachochea kibali? And thanksgiving. Roho ya sifa na shukrani. Kitu ambacho kinaua watu wengi. Biblia inasema moyo uliopondeka ukausha mifupa. Ukitaka kuwa mtu mzuri, kuwa mtu wa shukrani na kuwa mtu wa sifa. Moyo wako ujae sifa ndani mwako. Kuna story ambayo inaitwa ya Yusufu. Biblia inasema kwamba alikuwa gerezani. Watu wengi sasa hivi wa Kristo wengi wakinapojaribu na vitu wanaacha hata kanisa. Yusufu alijipata huko gerezani pasipo kosa lolote. Lakini bado anaona ndoto na bado anaona maono. Amen. Akapata vijana wawili wamefungwa pale. Akapata na uzuri akamwambia, "Hey my friend, chap, I'm telling you. Kuna shida gani? Sema tumeota ndoto inatutatiza. Sema ndo watafsiria ndoto msio na wasiwasi." Maana alikuwa na mtu moyo mwepesi. Kwa mtu wa moyo wa furaha na moyo ambao umejaa shukrani kwa Mungu. Amen. Baadaye
Hai Yusufu akaenda mbele ya mfalme. Ndio. Na akajaribu kutafsiri hiyo ndoto. Oh yes. Mfalme akasema tupate wapi mtu kama huyu? Ndio. Mwenye hekima na roho ya Mungu. Yes. Mwisho Yusufu akawa prime minister. Oh yes. Pasipo uchaguzi wowote katika taifa. Ndio. Akawa waziri mkuu. Oh yes. Pasipo uchaguzi kutoka hapa gereza hapa linaitwa namna gani? Karanga. Ha? Karanga. Imagine. Karanga. Karanga. Yes. Hey, gereza leni na karanga watu. Okay. So imagine mtu anatoka mfungwa, anatoka masaa 28 usiku umelala mfungwa. Kesho asubuhi wanatangaza kwa vyombo vya habari wewe ni waziri mkuu. Kama si kibali. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Ndio. Kama Yusufu alikutana na Mungu kwa masaa 28. Yes. Wakikili. Kuna watu wanapokea. Oh, yes. Sikiza mtoto Mungu. Chochote ambacho unapata mikononi mwako kwa sababu ya jasho lako si kibali. Kuna vitu vingine vinafaa vije tu vyenyewe. Napenda wewe unapenda kuhubiria watu. Hiyo ndio lifestyle. Hiyo ndio kile ngulio ndio kipawa changu. So leo nilikuwa kwa hotel. Nikaona mama mmoja mzungu nikamwangalia. Kambia Mungu, upatia neno ni ubilio mwana. Nika nipatia neno. Nikala nikakana, nikamambia. Kamsalimia, how are you? Sima good. Na nikamambia, naona mzee wako, hayupo. Anuza, are you a prophet? Ambia, I don't know. Nikamambia, naona kama mbae umeretire. Tulikuwa kasini na umeo, umeacha Mr. Afghans. Niangalia alikuwa na macho nne akatoa. Eh? Are you a prophet? Kaambia Yesu anakupenda. Oh yes. Akaniambia nataka kadi yangu. Na akaniambia nataka, nikamwambia sababu naenda kanisani nimechelewa. Kaniambia nataka nije Mombasa on Tuesday. Nimeacha mission zangu sasa Tanzania, nataka nifike Mombasa on Tuesday. Yes. Nataka nione kama wewe ni nabii. Are you a prophet? Mimi si nabii. Lakini natembea na roho ya mama wangu. Ndio. Nikija Moshi, Biblia inasema kwamba mtu ambaye anaitwa Sauli alikuwa mfalme, amechaguliwa kwa mfalme. Lakini alipotoka kwa Samueli, Samueli akamwambia utatembea katikati ya manabii na wewe utatabiri. Ndio. Watu wakasema naye pia Sauli anatabiri. Ndio. Kwa sababu niko pia MC kwa mama wane. Nina roho ya kinabii na kutabiria utafaulu. Kuinua. Mungu atakuonekania. Nakupokea. Katika jina la Yesu. Nakupokea. Hiyo familia ambayo imedharauliwa ndio itakuwa familia kwanza kuonekana katika kijiji hicho. Yes. Shout it fire! Fire! Oh yes. How to provoke? How to provoke? Favor. Number what? Three. Number three. Number three. Yes. Your gift. Your gift. Kipawa cha. Biblia inasema kwamba kipawa cha mtu umfungulia mlango na umkalisha na wafalme. Kuna vile Mungu amekupatia kipawa, kitumie vizuri. Yusufu kipawa chake kiko kutafsiri ndoto na kuota ndoto, kikamkalisha na mfalme. Danieli alikuwa mtu mwenye hekima, kipawa chake kikamkalisha na mfalme. Mpendwa, ukiwa mwimbaji katika huduma kishi, kilia kamata vizuri. Huenda Mungu atakuchomozea hapo na Mungu atakuinua kukaa na mfalme. Ikiwa wewe ni mwana wa nabii unatumika chini ya mama wana, tumika na moyo wako wote. Napenda vile Biblia inasema mtakiwa mwaminifu kwa kazi ya mwingine, Mungu atampatia kazi yake. Oh yes. So wakati unajitoa kwa moyo, acha kuuliza maswali. Jitoe kwa moyo.
Oh, yes. Na jitoa kwa roho yote. Ushe Mungu atakuinua. Oh, yes. Na atakusaidia. Amen. So jambo lingine kibao. Number what? Number four. How to provoke favor. Number four. Prophetic tools. Prophetic tools. Vifaa vya kinabii. What is prophetic tools? Vifaa vya kinabii ni nini? Number one. Chochote ambacho kinatoka kwa nabii kiko kinabii. Yes. Hujanielewa? Yeah. Chochote ambacho kinatoka kwa mkono wa nabii au nabii anakuagiza ni kinabii. Amen. Nisikize mtoto wa Mungu vizuri. Tuanzie kwa watu mtu ambaye anaitwa Musa. Musa anachunga kondoo wa mko wake. Musa aliokota kijiti, sijui alikiokotea wapi. Huenda kijiti hicho alikuwa anakitumia mtu ali. Alikuwa anatumia kuchokorea mavi, sijui. Lakini aliokota kijiti. Jehova Mungu akashuka kwa Musa. Akamwambia nataka kutuma. Musa akamwambia unanituma wapi? Ukokoe Israeli. Musa akaanza ubishi. Biblia inasema kwamba Mungu akamuuliza una nini mkononi? Akasema fimbo. Akamwambia tupa chini. Alipotupa chini, fimbo ikawa nyoka. Akamwambia okota. Akaokota. Alipookota, ikarudi kwa fimbo. Akamwambia angalia. Na mtu mmoja akajitokeza anaitwa Elia. Huyu jamaa naye alikuwa na vituko. Yaani chochote kwake ni kinabii. Ndio. Elia. Elia. Elia alikuwa mtu hatari. Anaitisha moto kutoka mbinguni. Miujiza inafanyika. Biblia inasema alipokuwa anaondoka vazi lake walipofuka Jordani akakuwa na paa, vazi likamwangukia Elisha. Na Elisha akasema baba yangu, baba yangu. Mama wangu, wacha nikwambie watu wafunge vidomo vyao. Hata katika wakati wa injili, wakati wa manabii wa kale, Elia, Elisha alimwita Elia baba. Ndio. Unapoita mtu mama wako una shida gani? Hakuna shida. Una kitu mbaya wewe na unahitaji ukombozi. Haya mambo si mapya. Ni kusoma Biblia ukiwa umeifungia macho. Njoo hapa tutakupepetea Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio. Mpa Mungu ndio huyu. Anakuja. Wamefika Jordani, wamevuka. Kama unataka nataka nini niambie haraka. Maana mimi naenda. Akasema nataka sehemu mbili ya roho yako maradufu. Asilia kwangu. Imagine mtu anakuambia nataka kitu kutoka kwako, unasema sehemu ya roho mbili. Nisikize vizuri, unifuatilie. Jamaa kapaa. Nilipokuwa na paa, kitu cha ikabaki ni vazi. Kumbe Elisha ni mtu ambaye yuko kiroho. Nikajua nikikamata ile vazi, roho ya mtu huyu iko ndani ya vazi. Oh, yes. So prophetic tool ukipewa miracle water tayari ni sawa na vile mama wana shaomba. Roho ya mtu yule iko ndani yako. Oh, yes. Ukipewa mambo tayari permit tayari roho ya mtu yule iko mahali pale. So Elisha akikamata lile vazi akajua hii ni prophetic tools. Akakimbia akafika Jordani. Watu wakamfanyia mzaa. Ulikuwa unajisifu na Elisha, Elijah, babako amekuacha. Tuone kama utafanya miujiza. Akamwambia acha niwapatie miujiza mmoja ambao utawahi ona. Akachukua vazi la Elia, akanipiga. Jordani kapasuka. Akavuka pakavu. Watu wenyewe wakasema, roho ya Elia iko ndani ya Elisha. Oh, yes. Na tabiri juu yako. Tabiri kama sema wane na kibali. Roho ya mama wana iko ndani mwako. Roho ya mama wana iko kwa miracle water. Roho ya mama wana iko kwa prayer matter. Roho ya mama wana iko kwa file. Roho ya mama wana iko kwa udongo. Roho ya mama wana iko kwa matunda.
Elisha akaanza kuoperate na hiyo roho na hiyo miujiza. Maandiko yanasema, mama, wacha nikuambie siri. Toka vitambaa vyote niliokota hapa, hakuna kimoja kilipotea. Na nimeassign mtu mmoja peke yake kuvifua. Jojo vile niko serious. Ni mtu mmoja peke yake. Sema hivyo utambaa usiguswe na mtu. Yes. Mpendwa, unaweza ishi na nabii na usione chochote. Na watu wanakuja wanapokea na wanaenda. Ndio. Kwa sababu ya kitu kinaitwa mazoea. Oh yes. Kitu ambacho kinanishangaza, Masadukayo, Mafarisayo walitembea na Yesu, wakakaa na Yesu, wakamsikiza, wakaleta ubishi. Mwanamke mmoja ambaye anatokwa na damu kwa miaka 12 akapenya, akapokea uponyaji. Hao wanaangalia. Yes. Kitu ambacho kinakupatia muujiza wako ni kuwa na imani kwa mtu ambaye anakuongoza. Amen. Sema amen haraka. Amen. One. So hiyo inaitwa prophetic tools. Kweli. Siku moja Elia, sikia, sikia bila prophetic tool inafanya kazi. Siku moja anakata miti. Hema lao lilikuwa dogo. Wanakata miti. Kacho wanakata miti. Ba, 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 ba. Shoka la wenyewe la kuombo. Limeazimiwa hilo. Pa, pa, pa. Mwisho shoka ndani ya maji chupu. Watoto wa manabii wakasema tumeisha. Shoka hili tumeomba jameni limeisha. Elia akamwambia limeangukia wapi? Hata kijiti nikikichukua, nikiweka kwa maji, ninainua shoka. Oh yes. Wacha nikuibie simu. Mama one, yes. Yanaweza kuponya. Ndio sana. Yes. Sana tu. Amen. Unanielewa hiyo? Amen. Unanielewa hiyo? Oh yes. Kuna mtu atanipiga vita, ataniambia unatububiria agano la kale. Twende kwa agano jipya. Twende kwa Yesu sasa. Amen. Prophetic tools. Yesu aliponya watu wa vipofu wengi. Kuna wewe mmoja ambaye anakuja unique. Anataka uponyaji. Yesu akamwangalia akasema, hii sikuwekee mkono, nitatumia prophetic tools. Akatema mate kutoka kwake. Yes. Maana chochote kinatoka kwa nabii ni kinabii. Yes. Akatengeneza tope. Akampaka. Akamwambia nenda ukajioshe. Alipoenda akirudi anaona. Amen. Oh yes, prophetic tools. Amen. Hii inamaanisha, nisikize vizuri mtoto, huduma hii. Mungu ana formula. Mungu fanya wakati vile ambavyo anataka na kwa njia ambayo anataka. Oh yes. Ana formula yoyote. Ndio. Alikuja na mama mmoja kanisani. Miaka mingi ana mtoto. Nimwambia fanya hivi, utakuwa unafagia kanisa kwa mwezi mmoja. Chukua kifagio waweza kufagia. Na wakati kabla mwezi mmoja akaanza kuhisi kuna kitu tofauti kwa mwili wake. Fagia kanisa si maombi, lakini muujiza unapatikana. Mungu ana formula. Ndio anasema akili zangu, vile mbingu iko mbali, ndivyo ambavyo ni adhamu na akili zangu ziko mbali. Yes. Kuna mmoja alikuwa na shida, ana uvimbe. Nikamwambia keni muziki, akaanza kudansa, akaanza kudansa. Sasa wasaidie, niliposema na dada sifunge, wengi wameona mimi siko kiroho. Yaani sitaki watu waombe. Sifunge aje nini? Chama. Chama. Ndio mtoto anapatikana wapi? Hapo. Acha kusema uko viendelea mwanangu Karo. Oh yes. Mama, hapo ndipo watu wanakosea. Unaweza ukafunga miaka 70 na usione jibu la tatizo lako. Wala kama umefunga muda mrefu na bado uko vile vile. That's why Mungu akaweka nabii kuonesha future, kukuelekeza, kukuonesha njia, kukuonesha kila kufunga kunaleta majibu. Sema tupone. Kuna wakati mwingine ni dance tu, mama anaweza kuambia tu dance. Njoo hapa mbele dance. Na unapokea muujiza wako. Amen. Tukatoka hapo. Tutoke kwa Yesu, tuje kwa wanafunzi wake. Ndio. Kuhusu prophetic tools. Wanafunzi wa Yesu, kuna mtu ambaye anaitwa Peter. Hii akufundishwa kwa injili. Soma injili za Yesu na mafundisho yake Yesu. Akumfundisha Petro. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba
utapita kivuli chako kiponye watu. Yesu Petro alijua chochote kinatoka kwa nabii kiko kinabii. Yes. Akaambia tandikeni wagonjwa walale. Petro akakuwa nimechoka kuombea watu. Kivuli kikigusa watu wanapona. Watu wanapona. Watu wanapona. Watu wanapona. Prophetic call. Shall be fire. Fire. So kwa chonjo na mama wani. Kwa chonjo. Anaweza kupatia karatasi. Pepa akuweke mfukoni. Na ikaleta miracle money. Number two. Prophet haeleweki. Ukiona nabii ambaye anaeleweka vitu zake. Israeli ni mtu ambaye anaitwa Elia. Kile yuko milimani, amejificha. Kwani makileta kizaza kidogo anazima mvua anaenda anakaa kwa bango. Ndio, anatulia. Anasema mimi nitalishwa. Ndio. Ukiona nabii yoyote anaeleweka eleweka, weka question mark. Ndio. Mara nyingi manabii wako wewe ukaelewa. Hata sisi wachungaji zingine unashinda kumuelewa. Kumuelewa. Ibada inabadilika, utaratibu unabadilika kila kukicha. Ndio. Haina formula yoyote. Mungu ana formula. Mungu akiwa na formula, watu watakosa kumwabudu. Maana watu watachua ya kwamba tukienda njia hii tayari tumempata Mungu. Ndio maana unapata kulikuwa na wenye vipofu wengi. Yesu aliwaponya kitofauti. Mwingine aliguswa macho, mwingine akapakwa tope, mwingine sijui akafanywa nini, mwingine akaambiwa tu nenda uone. Yesu alikuwa pia ana formula. Tukatoka hapo pakaja mtu ambaye anaitwa Paul na prophetic tools. Kwa hivyo prophetic tools zinaonekana kwa agano la kale, prophetic tools zinaonekana kwa huduma ya Yesu, na prophetic tools zinaonekana kabla ya Yesu. Oh yes. Nimewapiga wana theolojia 10 mil. Yes. Yes. Ukiona vile anavita na mama wani pia anavita na mimi. Ehe. Wapiganga 10 bila. Ndio. Yes. Theology, theology, theology. Nataka nikufundisha kuhusu miracle water. Sahihi. Hii miracle water. Ndio. Ni kuchambulia kutoka Genesis to Revelation. Wacha nikimbize kidogo haraka. Kitu cha kwanza Mungu aliniambia kuhusu miracle water. Number 1. Kabla mbingu kuumbwa, kitu cha kwanza kilikuwa ni maji. Ndio. Maji peke yake yalitandika ulimwengu mzima. Yes. Mungu akasema na kuwe na nchi kavu ikawa. Kwa hivyo maji ni muhimu. Hiyo inaitwa mysteries of water. Yes. Yani siri ya maji. Number 2. Number 2. Wakati Musa anatembelewa, nimetoka kwa Mungu na kuja kwa Musa nabii wake wa kwanza. Kitu cha kwanza muujiza anamwambia utapiga maji. Yatageuka kuwa maji. Yatageuka kuwa damu. Anamwambia utavuka bahari ya Shamu utaganya maji. Walipovuka, kitu cha kwanza alikosa maji. Akapiga mwamba ambaye mwamba ni Yesu Kristo. Mwamba ukatoa maji. Ndani ya Yesu kuna maji. Oh yes. Wacha tutoke hapo. Mpendo tukaja kwa mtu ambaye anaitwa Elisha. Anamwambia na maji. Kachichovi hicho ndani. Yes. Mara saba. Yaani kuna muujiza ndani ya maji. Ndio. Maji yanayunika. Yes. Daktari wako wapi? Nipe daktari, nipe daktari. Daktari mmoja hajasimame hapa. Nirudi sasa kwa science. Napiga na theolojia 10 nila alafu napiga na science. Ehe. Mama nisaidie. Mwili wa mwanadamu una maji asilimia ngapi? Asilimia 70. Na 6. Huu mwili ambao tunauona una maji asilimia 70. Hii ina maana kwamba unaweza ukakosa chakula lakini ukasurvive na maji. Yes. Ndio maana mtu akija hospitali akiwa amelemewa mnamwekea drip ya maji. Ndio. Kama sayansi inakubali maji yanatiba. Je, miracle water? Oh! Sayansi tumewapiga 10 nil. Akifika mezidiwa cha kwanza maji. Maji. Tutoke hapo. Unaweza ukakosa chakula. Ukikosa maji duniani una shida. Huwezi kusurvive. Huwezi ukasurvive. Yes.
una tumeenda nchi kuhubiri mahali ambapo ni pakavu, afadhali upate maji ya kunywa na kuoga uwe msafi. Yes. Kiungo ambacho kinatumika ulimwengu mzima ambao kuna mahali penye watu wanaweza kupinga ni maji. Ndio. Kuna miracle kandani ya maji. Yes. Niseme nini juu haya yote? Bado nina habari nataka nikuletee. Ndio. Turudi katika mbanje. Yesu akaja. Mungu akatengeneza birika. Akasema malaika utakuwa na shuka. Ndio. Bibua maji. Oyee. Kwanza kuingia hapo. Oyee. Ayaya dada. Aya yani anapiga miracle moto. Nani anapiga nondo moto? Ikiwa Mungu alitengeneza kisima. Ndio. Watu wapone kupitia maji. Ndio vipi maji anaweza fanya miujiza? Ndio. Yes. Tutoka hapo. Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio akasema akilipompaka yule mtu tope, mbona hakumwambia na kuombea kwa jina la tumechanganyikiwa hapa hapa tujui twende huku wala twende huku? Alimwambia nenda ukajioshe kwa maji. Amen. Na akarudi amepona. Maji yana miujiza. Sema mtume. Sikia hii. Ndio. Hiyo hiyo. Sasa nina vita na wanateolojia, nipatie kamera. Maskofu mnisikie vizuri. Ndio. Kario. Wachungaji mnisikie vizuri. Sema mtume. Theology pengine imepotosha. Sisi tuna mafunuo. Mfumo wangu ndio huu. Yesu aliposulubiwa, vitu viwili vilitoka. Damu. Na nyinyi mnatumia damu kama Holy Communion. Kitu ya pili katoka damu. Yes. Tukitumia maji hatujapotea. Maana damu na maji ilitoka. Oh yes. Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Kuna watatu wanashuhudia mbinguni. Ndio. Naitwa namna gani? Watatu wanashuhudia mbinguni. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 6. Sura anza ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Ndio kidogo. Sura ya 5. Mstari wa kwanza. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. Sura ya 5 mstari wa 6. Mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema. Yes. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Huyu ndiye aliyekuja kwa vitu viwili, maji na damu. Ndio. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ni nani huyo? Yesu Kristo. Alikuja kwa vitu vingapi? Viwili. Nini? Maji na damu. Kwa hivyo wacheni kuleta. Aya ya. Weka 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 weka. Tuendelee msomaji. Anasema. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Aliyekuja kwa maji na damu. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Si katika maji tu. Si katika maji tu. Bali katika maji na katika damu. Bali katika maji na katika damu. Ndio. Naye roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu roho ndiye kweli. Na mtu ambaye anashuhudia kwamba Yesu alikuja kwa maji na damu ni Roho Mtakatifu. Ndio. Ukipinga maji, unapinga Roho Mtakatifu. Yes. Sikiza vizuri. Yesu alisema ndio dhambi zote zitasamehewa wanadamu. Yes. Lakini anempinga Roho Mtakatifu hatasamehewa. Yes. Kwa hivyo wewe askofu ambaye unapiga Roho Mtakatifu, ndio jua hautasamehewa. Yes. Maana imethibitishwa kwa maandiko. Ndio. Flow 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 tatizo tatizo flow. Yes. Twende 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 twende. Anasema mstari wa 8. Mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Wako watatu washuhudiao mbinguni. Baba, Baba na neno. Na neno ambao ni Yesu. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Hebu simama hapo. Baba ni Mungu. Ndio. Neno ni Yesu. Ndio. Na Roho Mtakatifu. Ndio. Endelea. Na hao watatu hawa ni mmoja.
au watatu ni mmoja. Ndio. Endelea baba. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Roho na maji. Roho na maji na damu. Na damu wacha hapo. Roho ni anointing oil. Yes. Ndio vinafanya kazi duniani. Oh yes. Alafu hapo. Nyosha hiyo. Dio. What a fire. What a fire. No, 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 no. Endelea baba. Anasema na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Oh, yeah. Damu ya Yesu. Amen. Macho upako. Dio. Na anointing oil. Yes. Kuzota ukizituma kufanya kazi zinakubaliana. Oh yes. Taka nimbi. Dio. Yes. Mungu akasema. Yes. Mambo ya kuzaliwa mara ya pili. Lazima mtu atazaliwa. Mtu kuzaliwa mara ya pili atazaliwa kwa maji na kwa roho. Yes. Dio. Ndio Yohana akaja kuhubiri ubatizo wa maji. Yes. So mtu ambaye anapinga maji kanisani anahitaji ukombozi. Yes. Yes. Baba. Kuna tofauti ya theology na mafunuo. Ndio. Paulo akasema, nilienda mpaka kwa mbingu ya tatu. Ndio mafunuo. Oh yes. Hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika ambacho siwezi nikakupatia backup ya maandiko. Nitafuta wakati wote. Sasa tumia maji kweli kweli, tumia vizuri. Yes. Sayansi imekupatia tick. Ndio. Yes. Maandiko yamekupatia tick. Konoa nunua hata chupa 20. Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwanza maliza maliza. Anasema na watatu hao hupatana kwa habari moja. Tukipokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Wache hapo. Amen. Tukipokea ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda kitu ambacho mama wani kinaua kanisa, watu wanapenda kufanya vitu kupendeza watu. Na mambo ya Mungu hayana kitu cha kupendeza watu. Hapo. Unafanya vile Mungu ameniua amekuongoza. Ndio. Mungu akiniongoza. Ya kwamba Jumapili jao mje na msivae viatu. Yes. Sina haja kuuliza maswali. Yes. Baba amesema, amesema. Ndio. Jiza unapokea rais. Yes. Zinaitwa prophetic tools. Dio. Prophetic tools. Yes. Prophetic tools. Dio. So nikikuitisha asali, mtu asikutishe. Dio. Na akitaka maandiko tutampa. Amen. Dio. Hatuna shida. Akitaka walete mjadala, waeke hapa na hapa, tutawapatia. Amen. Tutawapatia andiko baada ya andiko. Na tuwapatie muda wafafanue. Na turudi na lingine. Amen. Tuwapatie muda wafafanue. Ndio. Kama tuko pamoja nasema fire. Fire. Good. Prophetic tools. So kuna vitu ambavyo vinafanya kazi katika prophetic tool. Okay. Vitu nitachochaje prophetic tools number 1. Kufanya prophetic tool fanye kazi. Believe in the prophet. Oh yes. Mimi nabii. Biblia inasema muamini Bwana Mungu wako na utathibitika. Amini nabii wake utafanikiwa. Oh yes. Kwa mkono wa nabii aliwatoa Misri, kwa mkono wa nabii akawahifadhi. Oh yes. Mungu hawezi kufanya chochote isipokuwa mfunulie mtumishi wake nabii. Ndio. Kama patakuwa nabii katikati yenu, Mungu anasema nitatembea na nitajifunua katika ndoto. Amen. So ni kuamini kwa nabii. Namba 2, ukitaka prophetic tools zifanye kazi ndani mwako. Namba 2, ukitaka hizo prophetic tools zifanye kazi ndani mwako. Baada ya kuamini nabii, mpokee nabii. Ndio. Kuna kumwamini na kuna kumpokea. Ndio. Najua watu upenda kutuongea rahisi. Lakini ukivaa viatu vyetu utajua penye vinauma. Sisi tumejinyima vitu vingi. Tena sana. Tena sana.
mtu yote ambaye unaona anahubiri injili anajinyima vitu vingi. Mara nyingi sasa nikitoka hapa na mkutano, nikitoka hapa naingia mlimani, nitakuwa na saumu ya karibu siku saba fasting, kumwita Mungu kwa sababu nimedownload vya kutosha, nimeachilia vya kutosha sana, nataka nipokee ili niende upeo mwingine. Oh yes. Unapata unaishi mahotelini kana kwamba una nyumba. Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho uko hapa. Vitu vyote tumejinyima. Wewe uko na kwako, uko na mume wako, unajua watoto wako wanasoma vipi, unajua mama one juzi amekuwa Dar es Salaam. Ajui hata junior yuko vipi, mzee yuko vipi. Bwana asifiwe sana. Amen. So kuna vitu tunajinyima. So yatakana upokee nabii. Yesu ambapo akasema sikia usemi huu, ampokee nabii kwa jina la nabii, upokee tawabu ya nabii, upokee zawadi ya nabii. Ndio. Wengine upokee upako wa nabii. Lakini upokee tena nabii amepewa. So kuna kumpokea nabii. Namba 2, msherekee. Namba 3, msherekee nabii. Msherekee nabii. Msherekee. Ukitaka kufurahia na ukitaka kwenda mbali, wacha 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 mama wana hata kipita, unasikia tu unafurahi ndani mwako, unasikia tu sherekee. Amen. Lakini maswali maswali unajiuliza ndani ya moyo, na huyu anamwabudu kana kwamba ni mtu, kana mali Mungu. Sasa hauwezi kupokea chochote. Oh yes. Nilikuwa hapa siku ya anniversary, nikaona carpet imetandikwa. Nasema that is good. Hivi ndio watu wanapokea. Ndio. Hata Yesu akiingia. Na Yesu alisema kazi ambayo unafanya, mtafanya kubwa kupita hiyo. Nasema vile vile Baba ananituma, ndivyo ninawatuma. Msherekee. Elia, Elisha alimsherekea Elia. Akamwita baba yangu, baba yangu, farasi wa moto. Akamsherekea akapata neno mara mbili. Alafu jambo la mwisho, mtunze nabii. Mtunze nabii. Amen. Ndio nisaidie kanisa la PMIC. Ndio. Mtumishi yote akikuhubiria akiwa na uchungu kwa moyo, ana release laana, si blessings. Mchungaji yote, ukiwa chini ya mchungaji yote ambaye ana udumu na ana uchungu ndani ya moyo wake. Na sisi ni wanadamu, sangile kuna vitu vinaweza kutupeleka tukaishi maisha uchungu. So kazi yetu ni kulea nabii aishi maisha ambayo akisimama anasikia furaha na wewe. Amen. Ndio ataachilia vizuri. Nabii ni nani? Nabii ni channel, ni pipe, ni mfereji ambaye Mungu anatumia kuachilia baraka zako. Amen. So wakati ambao unampokea, unamsherekea, unamsupport, mambo yake yanakuwa rahisi. Amen. Hakitaka kufanya kitu kinafanyika haraka sana. Amen. Kwa mfano kama sasa nimefurahia mama na kusalute, unafanya kazi njema. Kazi nzuri. Mungu apewe utukufu kupitia wewe. Amen. Watu wangapi wana media? Ni watu wangapi wana media kama hii ya Mama One? Na Mungu anakupeleka mbali. Oh yes. So kama we pia, imagine, nisikie vizuri, kuna njia tatu za kuhubiri injili. Na Yesu anasema kila mmoja lazima ahubiri. Kuna njia tatu za kuhubiri injili. Number one, waweza kuwa hauwezi ukahubiri, utasupport injili kwa matoleo. Pia wewe umechangia injili kuhubiriwa. Number 2, waweza kuwa uwezo ukahubiri na ukasimama naye kwa magoti yako ukamuombea, wewe pia uko kwa mstari wa kuhubiri. Alafu ya 3, mwenyewe pia kazi yake ni kuhubiri. Kuna mtu hapo Mungu amekubariki au una fedha za kutosha ni kupeleka injili. Paulo akasema watapokeaje pasipo kusikia? Watasikiaje pasipo mtu kupeleka? Ataendaje asipopeleka? Na dikri katika jina la Yesu. Yeah, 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 yeah. Kuna watu tatu bado Mungu anazungumzia watu tatu.
mama wana na Mungu anaenda kukusimamisha kwa sababu gani anaenda kupatia pesa na zaidi Yes. Number 3. Mungu anatubariki utukufu uonekane. Amen. So nakuja kwa number 1. Kwa nini Mungu ukitaka Mungu aendelee kubariki kuna jambo. Njia kwanza kuwa baraka kwa kasi yake na kuwa baraka kwa mtu mwingine. Utaona baraka zina flow. Yes. Ukitaka kuwa na pesa mpaka zichae mpaka uchae na pesa za kutosha. Kitu cha kwanza support gospel. Changia katika ufalme wa Mungu. Amen. Simama na kazi ya Mungu. Jitoe wacha watu wakuseme. Lakini kesho yake itakuwa baraka. Amen. Pastor unajuaje? Wana Israeli walipotolewa Misri. Biblia inasema kwamba Mungu akawapatia akafanya wakateka mateka wa Misri. Wakachukua dhahabu na kila kitu. Sikiza mtu wa Mungu. Alafu Mungu akajua kwa akili zake na hekima yake akajua hawa watu. Kwanza Mungu kubariki ni kwa sababu ya ufalme wake. Ni kwa sababu ya kazi yake. Hiyo ikikuingia na uelewe vizuri utaanza kuona flow ya pesa. Utaona pesa zikija. Utaona miracle man. Yes. Nakabilia kwa sini weka mkono wako mmoja kwa kichwa mmoja uinue juu. Amen. Kwa mmoja. Sema baba yangu wa mbinguni. Baba yangu wa mbinguni. Nibariki niwe baraka. Nibariki niwe baraka. Kuanzia leo najitolea. Kuanzia leo najitolea. Simama na kazi yako. Simama na kazi yako. Mlango wa baraka. Mlango wa baraka. Pesa. Pesa. My friend Holy Spirit, I love you. You are worthy to be praised. Shada kendoro lo sekede kendoro lo bata. Lima la kebrali sekendelele sataka di bralaba. Lipala batu kori kandelele baso kondelele baso to kori kandalala satash. I love you, Holy Spirit. Lipale zutata. Have your way. Mtu Mungu aseme Holy Spirit. Holy Spirit. Open my fire. Open my fire. Male kebrala zoto kori kandalala. Balusete kede kendoro lolo baza taka nerele balusatash. Paulo akasema nitaomba kwa roho na pia nitaomba kwa akili zangu. Nitaimba kwa roho na pia nitaimba kwa akili zangu. Yes. Rita leke dosu tata ebreli vata kandoro zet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 
lakini kuna kitu tunataka kufanya usiku wa leo. Utakumbuka ibada hii. Amen. Kuna watu wanaenda kufunguliwa hapa, utaenda na utapewa kazi ambayo haungetarajia utaipata. Amen. Na mabinti wetu wanaenda kuolewa na watu ambao watu waliofaulu. Amen. Na biashara ambazo zinaenda kulipuka hapa. Amina. Wewe mwenyewe utakuwa unakaa kwa biashara yako na pigwa na mshangao. Amen. Utaona vitu ambavyo hujawahi kuona katika maisha yako. Hakika hizi ambazo zimebaki, Mungu yuko tayari kutembea katikati yetu. Amen. Na kugusa mtu na kipaji cha kibali. Bwana ananiambia nikwambie leo hii kuna mtu anaekewa alama ya kupendelewa. Utakuwa unapita mahali unashangaa vile watu wanakupenda. Amen. Kuna mtu hapa unaondolewa vazi la aibu na roho ya kukataliwa. Umekuwa ukikataliwa na watu, baada ya ibada hii ukitoka hapa utasikia watu wakikwambia njoo nimekuandalia karamu. Maana kuna miujiza inaenda kutendeka. Nataka tunaenda kuomba maombi mawili, na maombi haya utaweka mkono wako kwa kichwa vizuri na utamwamini Mungu akuguse katika kipaji cha uso wako. Ombi la kwanza ni kwamba kila roho yote ambayo imewekwa juu yako vazi la kukataliwa inaenda kuondolewa. Chochote kimekufunika usionekane mbele ya watu, Mungu anaenda kukiondoa katika jina la Yesu. Yes. Alafu ombi la pili tunaenda kuomba ni kwamba Mungu mwenyewe atanyosha mkono wake kutoka mbinguni na atagusa kichwa chako na atakuwekea alama. Ikiwa Kaini alimwasi Mungu, baadaye Mungu akamwekea alama mtu asimguse. Je, wewe mpenda Mungu, wewe mtu ambaye unakuja kanisani, wewe ni zaidi ya Kaini mtoto wa Mungu. Leo Mungu anaenda kukuwekea kipaji katika uso wako. Yes. Inua mikono yako juu, weka kwa kichwa, mikono yote weka kwa kichwa, pandika kwa kichwa. Nipalika patasha. Shout every evil coming. Every evil coming. In my life. In my life. What time is up? Catch fire. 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 Roho ya kukataliwa. Yes Lord, yes Lord. Kuna watu saba wanahudumiwa katikati ya umati. Amen. Mtu wa kwanza ndio huyu. Mtu ambaye amejaribu kwa njia zozote apate mtu wa kumuoa lakini hajawahi pata. Mungu anasema anaenda kukuhudumia usiku wa leo. Oh yes. Mtu wa pili ndio mtu namna hii. Mungu ananiambia kuna mtu katikati yetu. Mtu ambaye amejaribu biashara, kufanya biashara lakini hajawahi ona upenyo. Mungu anaenda kufungulia, kufungua tu hawa. Yes. Mtu wa tatu ndio huyu, ambaye Mungu anasema anaenda kumhudumia katikati ya umati. Mtu wa tatu ndio huyo. Mtu yoyote ambaye umejaribu kutafuta kazi licha na masomo yako. Kuna mama hapa alisema ana degree. Akimbia hapa mara moja. Shatara, kimbia, run, run quickly. Ali.
Yes. My God, glory. Yeah, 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 yeah. The greater face. Kama kweli Mungu ameniita. Sia. Na ninaamini ameniita. Ndio. Na kama kweli namtumikia. Nasimama kwa viatu vya mama mwana. Ninakutabiria kwa sahihi. Huo mlango unafunguka katika kile. Katika jina la Yesu. Ya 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 ya. I need to release power. Nataka kuachilia power. Umesoma. Mada power ya kweli imekufunga. Inua mikono yako, nataka mikono kuona juu. Katika jina la Yesu. Palike pokuna kama. Holy Spirit, have your way in this place. Tembea katikati ya watu wako sasa hivi. Naachilia mchezo wa kazi. 1, 2, 3, 4, 5. Nyosha mkono wako baba yangu wa mbinguni Mungu wa mama wangu. Yes. Kusa kipaji cha uso wangu. Yes. Niwekea alama ya kupendelewa. Yes. Mahali popote nikienda nikubaliwe. Amen. Katika jina la Yesu. Yes. Sema Mungu wa mama wangu. Mungu wa mama wangu. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kusa kipaji cha uso wangu. Kusa kipaji cha uso wangu. Niwekea alama ya kupendelewa. Niwekea alama ya kupendelewa. Kipaji cha kipekee. Kipaji cha kipekee.
Nataka watu ambao tumeagiza watu 30 hapa kwenye nguvu. Yes. Baka amshike amfunge. Yes. So Mungu ananionyesha kuna mtu mwenye nguvu katika familia yenu. Yes. Kwa kwanza kwenda. Yes. Katika jina la Yesu. Kwa Kiingereza tunaita the strong man. Yes. Mtu mwenye nguvu. Aya ya. Mtu ambaye amesababisha familia hiyo isiendelee. Yes. Mtu ambaye amefunga familia hiyo asipate watoto. Yes. Mtu ambaye amefunga familia hiyo katika ulevi. Yes. Leo lazima atenda. Yes. Ah. Lazima. Kumbuka. Aha. Kumbuka. Unapomba ukipiga makofi, Roho Mtakatifu anakupa AK-47. Aya ya. Makofi yako vile anazidi akiwa mengi ndio vile risasi zinatoka. Ndio. Tuko pamoja? Yes. Tuko pamoja? Oh yes. Tuko pamoja? Oh yes. Uko tayari kuomba? Yes. Kama kuna mtu wa kuomba. Yes. Mungu wa kujibu. Rudia tena. Kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu. Chakele kebrala. Sema baba Mungu wa mama wa. Baba Mungu wa mama wa. Ninapofungua kinywa changu kuomba. Ninapofungua kinywa changu kuomba. Kila mtu wa nguvu. Kila mtu wa nguvu. Baba ameshikilia familia yetu. Baba ameshikilia familia yetu. Usifanikiwe. Usifanikiwe. Anangoja nini? Anangoja nini? Akufe dakika hiyo. Jina la Yesu, sasa si jina la Yesu. Kwa sauti ya kuomba kipiga marafa za gada ya. Wewe tulia mashaka ya. Wewe ni sada ya. Na la Mungu msia. Leo aje. Leo aje. Leo aje. Leo aje. Leo aje. Kufanya yako. Kila mtu kwa familia yako. Bado wewe yako. Bado wewe yako. Leo aje. Leo aje. Asiye mashaka. Asiye mashaka. Aliolewa. Oh yes. Je, alipata mtoto? Yes. Na ndio anapeana ripoti ndio anaenda kufanyia vituko. Yes. So tunaenda kila macho ya uovu ambao yananifuatilia. Pofuka. Uko tayari kuomba? Oh yes. Uko tayari kuomba? Yes. Kama kuna mtu akuomba. Yes. Mungu akujibu. Kama kuna mtu akuomba. Yeah.
Na mtu mmoja kwa kikao kicho atatokea kupata taarifa. Yeah.
soul. Yes. Nasugumza kuhusu familia yako. Yes. Kama Mungu kwenye ukashili anaishi. Yes. Mungu siku wa leo anatembelea familia hiyo. Walisema je kitu kizuri kinaweza kukatoka. Yes. Kitu kizuri kitatoka kwa familia hiyo. Patainuka wa upili. Yes. Patainuka wa somi. Yes. Patainuka watu wa magari. Patainuka watu wa fedha. Katika familia hiyo. Kitu kizuri kitatendeka. Yes. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ruhusa yako. Pokea kwa jina la Yesu. Napokea maisha yako. Napokea damu. Napokea maisha yako. Napokea kazini. Napokea utapendelewa. Napokea biashara.
Yesu. Yes. Ramba sana. Kila siku, kila saa.